Juzi tumeona NCIC, the National Cohesion and Integration Commission, wamerudisha Nakuru kama hotspot. Na sisi kama organization, wakati hiyo imefanyika, tumehakikisha ya kwamba tumeandaa ile tunasema ni community dialogue, peace dialogue meetings, kama hii ambayo tumeorganize hapa, kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaelewa umuhimu wa amani hata wakati ambapo tunaingia kwa mambo ya uchaguzi. Ombi langu ni kwamba tupate kuangalia ile tunasema ni sera ambazo wako nazo, ile inazaleta mabadiliko. Na hata wakati ambapo wanafanya zile campaigns, na tutapata hii commitment na candidates ambao wako hapa, watupatie ile commitment ya kwamba watafanya campaigns zao kwa njia ya amani. So I think ni muhimu kabisa ya kwamba sisi viongozi tuonyeshe ya kwamba tuko na ile tunasema ni we are united, tuko pamoja na tunazungumza lugha moja, haswa wakati ambapo tunaingia uchaguzi. So that tukienda pale nje kuzungumza mambo ya amani, tunazungumza mambo ya amani tukiwa united as a team. Unapata ya kwamba zile resource based conflicts, unapata ya kwamba wanasiasa wanachukua zile mambo za ardhi ama zile mambo za lake kama pale Naivasha, na hizo ndio wanatumia mara nyingi sana kufanya nini, kufanya ile politics yao. Unapata, na kuna watu wengi sana ambao wakati mwanasiasa anatumia hizi vitu kuchochea wananchi, wao wenyewe wanachukua na wanaendelea kufanya nini, kuspread ile hate speech. So hiyo pia tumeona. Tumeona pia matumizi ya social media. Hawa wanasiasa wako na zile vikundi vya vijana ambao wameandika, wanapatiwa fedha kidogo, na wao ndio wana run zile social media. Kwa sababu a lot of hate speech is going on in the social media. Apart from the early warning signs zile tunapika, lakini government wanaweza hakikisha namna gani ya kwamba hizi social medias zimekuwa monitored.